Wengi sana. Zilie bure mama wangu. Kenya usipokuwa mwizi. Utatoboa. Lakini ile shida iko kutunyanyasa sisi. Tangu miaka 3 kishindana na Ketracco tuna medara kule. Na shida iko na pamoja na watoto. Baba mama. Tumekuja leo hapa kusimamisha kazi ya Ketracco kwa sababu wamekuwa wakivunja sheria na wameshindwa kufuata haki ya kuheshimu mali yetu. Mashamba yetu imeharibiwa, miti za watoto wetu zimeharibiwa na hatujalipwa. Na hata haoneshi dalili kwamba kotini ilisema tuzungumuze tuelewane kwa bei ya mashamba yetu. Wamekataa kabisa na haoneshi hata dalili ya kuja kuongea na sisi. Kwa hivyo ndio tumechukua leo hatua kwamba hii kazi itasimama na itasimama mpaka tupatiwe haki yetu. Haki ya mashamba yetu ni lazima na ni haki yetu na lazima tupatiwe. Kwa hivyo kuanzia leo tutakutangazia serikali hii kazi imesimama na Ketracco wakitaka wakuje wahakikishe kwamba wamefuata sheria. Hakuna community inaambiwa ifuate sheria kwa sababu kotini imesema na wao hawafuati sheria. The law should cut on both sides. The law is a two-way traffic and we respect the law. Na kama hawezi kufuata sheria, sisi ni kanani tufuati? Hata mambo ya miti, ile line walikuwa wanapitia mwanzo, wamedivert. Na miti zetu zimeharibiwa na hakuna magano vile tutalipa na wajasema vile miti yetu tutalipo. Hivyo tunataka mkakati mzuri iwekwe, haki zetu, haki yetu tupewe, miti tupatiwe, pesa ya miti yetu tupatiwe, mashamba yetu ilipwe, ndio turuhusu hii kazi iendelee. Zile maboma zote ambazo ziko affected ziwe compensated the right way na vile sheria inataka. Kwa hivyo hii kazi itasimama na hatutaki hii kazi haitaendelea. Ile bei na staili watu ndio tuhame na tujue tunahama wapi bila pesa. Baka hata watoto tuko nao shuleni. Wako nyumbani na ni watoto wa secondary. Bado hii boma imekuwa affected zaidi ya nyumba 8. Na hizi mahali mbuzi zinalala, ng'ombe na hawaja kwa mseti. So leo tumeamua kama community ya matapato Ketracco isimame, Ketracco serikali iingilie katikati, ituamulie vizuri haswa vile vile Matiangi alikuja katuongezea iwe 35% badala ya na vile wanafuata kwa order yenye tulikuwa naye ilikuwa imeisha 21st December 2020 na tukawapatia bonus ya 17 days ndao tena wanatuharas na maskari wapite in force.